the truth, to say the sun. Msifu Yesu. Ndiyo pia nimefurahi patikana siku ya leo. So pastor ameuliza shahidi huko Kioko ni namba 1, maana siku ya harusi alimbeba Magii hata kama mko na zile mnaweza zile picha zile taona. Mimi niliona na siwezi kusahau. Kwa wengine sijui juu sijaona. Mafunzo ni ya ndoa ni mazuri sana. Hata mimi pia ninakaribua. Na ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Msifu Yesu. Matthew utasomea liko Mwanzo 1:27. Mstari mwili kwa hapo. Kuanzia 27 na 28. Kitabu ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Mungu akampa mtu kwa mfano wake. Ndio. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ndio. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, "Zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi." Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Hapo ndipo ndoa ilianzia. Tumsifu Yesu. Amina. Mungu mwenyewe aliumba mtu na mwenzake. Tumsifu Yesu. Amina. Na akawabariki. Mungu hakulani mtu, aliwabariki. Sisi tunasema sisi nimelaaniwa, lakini Mungu aliumba mtu na mkewe na akawabariki. Hata baada ya kutenda dhambi hakuwalaani, bali alilaani nini? In ardhi, si kweli? Na nyoka, si kweli? Lakini bado sisi ni wabarikiwa wa Mungu. Tumsifu Yesu. Na akasema tena, nendeni mkazaane, mkaijaze nchi ama ulimwengu. Tumsifu Yesu. Na sasa hapo sijui na Mungu alikuwa anamaanisha nini. Tumsifu Yesu. Kwa sababu alisema zaeni mkaijaze nchi, swali langu ni nchi imejaa ama ulimwengu umejaa? Ina maana hatuzai tujaze, maana tangu ulimwaji kuanze sini miaka mingi iliyopita mpaka wakati huu, si hata robo yake hatujafika, si kweli? Wanakufa pia. Mbona alileta kifo kama alitaka tuzae na nchi ijae, tena akaleta kifo? Tumsifu Yesu. Wapendwa, Biblia imeandikwa katika Ufunuo wa Roho. Tumsifu Yesu. Amina. Maana kuna andiko lingine katika Isaya nafikiri nasema, imba wewe uliye tasa, kwa sababu watoto wako ni wengi sana kuliko yule za. Yesu anamaanisha nini mambo haya? Tumsifu Yesu. Amina. Haya ni mambo ya rohoni. Tumsifu Yesu. Ya mwili pia yako, maana ni lazima zae. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini pia akaleta neno lingine ya kwamba kila kitu na tuweke kiasi. Amina. Naonaje ukizaa watoto kama 50 na uchume vile ulivyo sasa? Itakuwaje sasa? Kuna vitu Mungu anakupa bure. Kama uzima, hiyo tunapewa bure. Atakulinda hata hiyo magonjwa na kuondolea, si kweli? Lakini chakula, ndugu yangu, lazima utoke uende utafute, uingie supermarket. Kama una watoto 50, hizo ni bandari ngapi? 3 hivi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kila kitu tumepewa uwezo wa kupambanua
katika roho. Tumsifu Yesu. Maana mimi katika ufunuo wangu wa roho ninajua kwamba tuzae watoto wa rohoni kwa wingi. Tumsifu Yesu. Hatukufanya kazi ya Yesu. Tumsifu Yesu. Lakini tukaweze kufanya kazi ya Yesu kama vile alivyosema, enyi kote ulimwenguni injili. Tumsifu Yesu. Atakupa watoto wako ambao unaweza ukawashughulikia. Tumsifu Yesu. Maana Mungu ni Mungu wa mipango. Tumsifu Yesu. Hapa kuna mtu ambaye ana watoto 15. Vile tulivyo, kuna mtu amezaa amefikisha 15. 10. Yule amejaribu ni ngapi? 7. Kuna karabu, si kweli? Sasa rua rua yupo. Anachimbuzuri. Lakini hatujafika ku. Jirani yangu ana 21. Basi wewe ndiye amejaribu. Wewe unawaita sio? Wewe unawaita sio? Sasa Yesu. Ni mambo ya hekima. Neno linapoongea tuingie katika ofisi ya hekima. Tujue Yesu anamaanisha. Kupewa utapewa watoto wale Yesu amekusudia, unaweza ukawa kulingana mahitaji yake. Tumsifu Yesu. Amen. Lakini zaidi ya yote katika ulimwengu wa sasa ama katika maisha ya sasa ituzae watoto wa rohoni. Maana tunaishi kwa wakati na nyakati. Nyakati zile watu walikuwa hawako ulimwenguni, ndio mwanzo wa ulimwengu ulikuwa unaanza. Tumsifu Yesu. Amina. Na wakati huu sasa tunaambiwa tuzae sana watoto wa rohoni. Tumsifu Yesu. Amina. Yaani tulihubiri neno la Mungu kwa wingi, tulete wengi katika Kristo. Mbarikiwe sana. Makofi kwa Yesu. Makofi.